Yeah, Mkurya boy. Yeah, man. Mambo vipi? Boa. Kwa mwanangu wote mtaa wako vipi? Wote mtaa wangu. Kwa amna mtu ambaye akujua hata mtoto tukimuuliza sasa hivi Mkurya boy ni nani anasema ni nani, si ndio? Hata umuulize mtoto mchanga. Yeah. Anajua habari ya Mkurya boy. Ina mama. Sasa sikia. Yeah. Tunacheza mchezo wetu ule. Wewe ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Kama nini mwanangu? Haina noma. Haina noma mwanangu. Wewe mwenyewe utaona. Wewe ingia kwenye gari mbona? Hakuna sijua. Haina noma basi. Haina noma. Haya poa. Ya, ipona kama kawaida. Tupo maeneo fulani ya Segelea Darajani na lengo kama kawaida tunavyofanyaga. Mkurya tukupo ndani mwana comedian huyu afuta kunamuuliza mmoja baada ya mwingine kujua ni wangapi wamfahamu na wangapi wamfahamu. Tupo pamoja hapa hapa. Mtazaji, waulize kuhusu Mkurya boy. Haina noma, ingia ndani basi mwanangu. Niko ndani. Haya poa. Yoyote anayepita tunaganda naye na kutumuulize wanamjua huyu Mkurya boy hapa mtaani au vipi? Kwa pamoja na mimi. Mkurya funga gari sasa utakujua. Yaani funga gari. Ya, atakujua. Nataka kuona mtu yote hapa leo. Poa poa. Ila pinginezi nimepapenda hapa na hali hewa nzuri sana. Awa, ma sister du tunaganda nao. Ngoja waje kwa huko mbele ha. Angalia kwanza walivyoshine, walivyopendeza. Dada zangu 80, mambo vipi? Inakuaje? Sogeni hapa kamera waone kabisa hapa. Tuna kipindi chetu mara moja hapa. Karibuni kabisa. Mambo. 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 Unasoma nini? Amsomi. Chuo au darasa gani? Chuo. Ni mnakaa maeneo haya ama ni wageni huko? Mtaani. Mtaani huko, si ndio? Sasa bwana, mimi kuna mtu mmoja nimekuja kumuulizia simjui. Nimekuja na kameramani wangu pale kuja kumuulizia mtu mmoja anaitwa Mkurya boy, mnamjua? Mkurya boy. Jamaa mmoja hivi anaigiza igiza hivi anavaa kama kitambaa fulani na jifunga hapa juu, mumjui? Ni mbona simjui? Ina maana nao wadada wanifahamu. Yaani mimi ndo nimeelekezwa kwa maana yake Nyelezi Darajani na nimefika hapa najaribu kuulizia mimi mwenyewe simpati. Kwa hiyo nikajua banyewe mnamjua kwa sababu ni maarufu mtao. Ana miwani, kitambaa. Kitambaa fulani hivi, unamjua? Acha nijui. Mimi sio na wanda ikisa comedy jamani, niko Instagram natumia crayzboss _. Etawa nijui. Mnanemu ngoja ni watoke wa jinga hao. Sasa jina lingine hilo ndo jina lake maarufu, mnatumia Instagram au mnatumia simu kubwa hapo? Yeah. Amumjui msanii fana anaigizaga kikuri hivi anachekesha sana hivi. Kwa kweli na anakaa mtau. Mimi simjui. Amumjui kabisa. Yeah. Hata mkimuona sasa hivi nikawaletea hapa mwezi mkamjui. Kaka yangu atumjui. Bina dada mnijui. Huyo hapa amumjui kabisa? Eta mnijui. Mimi si ndo yule mchekeshaji. Nachekeshaga kwenye komedi zangu kama Mkurya, yani mpaka naongea nao pia. Eti wewe uje kuniona? Eti wewe uje kuniona? Au nijui? Nini mnakaa wapi? Kwa mzentile. Kwa mzentile? Sasa kwa mzentile mimi nesi nakaa mtau au wewe mnijui? Mkurya, Mkurya, taratibu taratibu. Jamani hapa mmeshamuona, mmemjua mjamjua. Sijamjua, simfahamu ndo namuona. Acheni basi wabongo. Sasa mnyinyi kama msiponifahamu mimi nitakula wapi? Dada huyu nifahamu kabisa. Dada mkuu na nani wewe? Nani wewe dada? Wewe unijui wewe? Hebu mwangalie mchekeshaji kabisa huyo jamani. Sasa kwa mchekeshaji tatizo. Wewe unijui? Sikia basi. Wewe unanijua wewe. Wewe unanifahamu. Ananifahamu huyo. Wewe unanifahamu, unanijua. Mkurya boy, Mkurya boy. Niangalie nani Mkurya boy, Mkurya boy. Wewe unanifahamu. Wewe mtangazaji jamani. Wewe unanijua. Haya Mkurya boy inaruhusu. Inaruhusu, inaruhusu. Mkurya boy. Dada zangu, asanteni sana. Asanteni sana. Tumezamia mtaani. Asanteni, asanteni sana. Asanteni sana. Sana, fosikiliza. Zana. Wajinga nyie. Mkurya. Hebu samahani kwanza. Kwa mbona watu wanasema hawakujui? Basi chuki binafsi. Wala wana chuki. Chuki tu, hizo chuki mwanangu, nakwambia ukweli. Sasa sikia. Mimi nataka kujua labda ukweli uenda wali ni chuki pia hawakujui. Wa dada. Wewe sikia, ingia kwenye gari. Ingia tena kwenye gari. Tafute mwanaume mmoja tu. Labda mlango ni ukaso wenyewe. Ngoja nikae. Haya, wewe kaa hata kwa dereva kaa. Na wewe nikae mbele. Haina noma kaa. Haya, tunajua wanawake ni chuki. Haina noma mwanangu, aingie kwenye gari. Mimi nakaa hapa mbele. Haya, poa poa. Usichungulie. Haina noma. Bwana, kama mnavyoona watu wanasema hawamjui. Sasa ngoja tuendelee kutafuta mtu mwingine hapa. Hamna tauta anayekuja dukani huku. Mtu yote anayepita. Bwana usitoke bwana. Haina noma.
Haina noma yote hapa anayepita hapa niko naye. Eh eh brother. Nakwaje mwanangu? Shosho. Nakwaje wakati. Una kama tai mwanangu. Sogea basi ni kamera kidogo tupige story mwanangu. Sogea hapa. Inakwaje? Unaitwa nani mwanangu? Adui. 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 Eh, mbona jina gumu hivyo mwanangu? Ah, ni jina langu mbona gumu. Ah, una kama tai. Sumu nyingi sana sasa mimi msomo ndio kitamu. Unatumia simu kubwa? Yeah. Kuna msanii mmoja anaitwa Mkurya Boy, ni msanii ambaye ni mchekeshaji. Anafanya vizuri na tumeelekezwa kwa maana kama tai. Sasa si mpaka dakika hii tumefika hapa tujue na kasi gani ama nyumba gani. Unamjua? Nani? Anaitwa Mkurya Boy. Ah, simfahamu. Msikia huyo mwingine tena. Unijui? Wewe unamjua Mkurya Boy wewe? Simfahamu. Jema mmoja hivi anavaga kama kidareke na kifunga hapa na vamiwani mfano meupe, kibukta, mabuti fulani hivi unamjui? Mwana komedi. Eh, anachekesha sana yani. Ah, mimi kweli ninafuatilia sana komedi lakini wewe Mkurya simfahamu. Wewe ni? Hii mimi sasa tuma shingoja. Watanijua tu kwa lazima. Hii too much sasa. Jamaa yani kuna wasanii wa komedi wengine. Brother, brother. Na kusikiliza na maana mimi unifahamu. Eh, hujamjua wewe. Unijui? Em ni cheche mwanangu, unifahamu? Hapa sikumuona. Eh? Unijui kabisa jamaa wao? Yaani labda kama ndo anaanza, labda anielekeze kwamba anapatikana vipi lakini simfahamu sisi kumwona. Kabisa kabisa unijui kumuona. Mimi Instagram napatikana kwa jina la nani? crayzboss_. Nimeweka clip zangu kibao ziko pale. Unanifahamu, unifujui? Sijai kuona bro. Ah basi navua miwani, unifahamu? Ehe hapo. Sasa mwa lazimisha. Mimi sijai kuona, bro, yani sikujui kabisa. Hujawahi kuniona kabisa? Hata yani simu yote. Ah brother, acha uongo basi. Mimi nao mingi. Yaani kama labda iko ni mwanasanaa kweli. Eh. Sisingekuwa tunaona kwa jata moja. Yaani sikufahamu bro, yani sipasi nikujui. Ah, una simu kubwa? Wewe pambana sana. Mimi sikujui yeye nayo. Sasa kama una simu kubwa unashindwa kunifahamu mimi. Kama una simu kubwa, Mkurya, Mkurya, mimi sikufahamu bwana. Unifahamu nini wewe, ni ujinga? Sema kwa mwanangu mwanangu. Kwani nini unataka kusema nini? Hatuia kwanza Mkurya. Nifahamu basi. Mkurya. Brother, mimi ndo nikupita sana. Sasa unanijua, unanijua. Brother. Njoo tupige picha moja, ngoja nipige naye picha. Sasa Mkurya. Brother, tupige picha. Njoo tupige picha wewe. Mkurya, Mkurya, Mkurya. Brother. Hebu mwachie basi. Tupige picha moja basi. Kwa mwanangu asante sana mwanangu. Haina noma. Maana haya unajua huyu ni ujinga, huyu ni ujinga huu. Mkurya sikia. Eh. Unajua sisi tumechoma mafuta kuja mpaka hapa. Ah mamba. Sasa kila mtu anayekuja akujue. Eh. Na wewe umesema labda wanawake atakuwa chuki binafsi. Sio. Eh. Lakini bado pia wafanyaje? Hawanijui. Sasa mimi nakupa mtu mmoja kesi ya mwisho. Sawa mwanangu. Eh, akipita hapa akisema anakujua basi mwanangu tunaendelea mpaka mwisho. Bila akisema akujui basi kipindi chetu kitaisha kwa siku ya leo vipi mwanangu? Mnaotazama msondoke, labda uenda anajulikana au vipi? Mimi najulikana mwamba. Ingia kwenye gari, usibadilishe tu siti, maana usiku anambia na hiyo siti ifanye. Au nikae chini anani. Ah, wengi. Gari. Wengi huko Mkurya. Mimi ningeni nikae. Ila hawa tu kibinafsi tu. Yaani wote ni eti wote ni juu na maana gani? Ah, kwa maana yangu yani mtakatifu. Basi ingia kwenye gari, angalia jamani. Kitu kinanivuruga. Ah, ingia. Fanya uongo. Ah, ingia. Eh bwana, watu wanne wamesema wamjui Mkurya Boy. Akati mimi mwenyewe nimemfahamu, ni msanii mkubwa sana, anafanya vizuri sana on Instagram au vipi? Tunampa chance moja ya mwisho. Atakayepita yote tukimuuliza akisema amjui, sisi tunaondoka na tutafunga kamera zetu. Kameramani wangu jiandae. Ngoja tuendelee kutafuta tafuta. Ni mimi na shoot clip zote. Eh. Ndogo wangu hapo. Ndogo. Hapa hapa kipindi kimeenda poa. Hapa. Hapa nitaongeza viewers. Dogo ananijua tuna mimi ndogo na kanae mtaa mmoja. Nalala naye chumba kimoja. Na tumekuja mitaa hii kama vile unaona tuna kameramani wetu, pia tumekuja msafiri wetu hapa. Kuna mtu tunamuulizia. Anajiita Mkurya Boy. Ni msanii huyo wa maigizo wa comedian. Sasa tumeelekezwa kwake, tupatafuta kwake tujue nani ya kumoja. Anakaa wapi? Kule. Eh, ndio Mkurya Boy na baga kitambaa fulani. Hata sijai kumuona. Ah. Ah. Ani dadi dogo na nisarite na sema nifahamu. Ah. Em ngoja nijipitishe make dogo atakuwa na wengi. Ngoja nijipitishe hapa naweza kanifahamu dogo.
Eh, ngoja nijipitishe. Ngoja nitoe na miwani. Hapa ngoja nivae tu. Make ndio. Ngoja nijipitishe tu. Najipitisha. Kwa mwanangu hata ukimwona hapo usikamjua. Gani? Yaani labda hata ila sidhani simjui. Haumjui kabisa. Eh, bwana mtu wa tano huyu anasema mjui kule ya boy. Hata ukimwona kapita ghafla hapa. Umshikaje umjui wewe? Umjui? Ah! Usipira huyu. Oh, unamjua? Wewe mwanangu, wewe unijui? Ah, mwamba tunahara chumba kimoja na huyu mwamba sasa. Unahara chumba na kimoja? Chumba kimoja unijui na maana gani? Sasa mbona ndanganya wewe mjui huyu? Wewe unijui? Mimi kudanganya wewe kweli brother. Yaani mimi bro simjui. Yaani ndo namuona leo hapa sasa hivi hapa. Na unasema ana mtu wa comedy sijui. Eh. Ndio namsikia hapa. Kwa hiyo huyu mimi nafanya kazi gani? Unifahamu kabisa. Acha ujinga brother. Brother acha ujinga. Sasa nini? Acha ujinga brother. Na maana wewe unifahamu. Hata kidogo ni mchape. Sio basi mkuu, hichi ni kipindi hujo kipo live unajua unaonekana hapo. Brother huyu. Hebu tulie basi. Na maana unijui, unijui. Pia kwa hiyo unijui kabisa huyu. Chizi hapo. Ah, sio chizi ni msanii wetu. Eh, mimi msanii mwanangu. Sasa mimi simjui atakanipiga na mkanda mimi kosiani. Sasa hata mimi na hala na wewe chumba kimoja na maana hata hata unifahamu. Basi bro sikia, wewe kama niangalie mwanangu. Haina noma mwanangu. Na maana unijui mwanangu. Pamoja pamoja. Da. Kwa sasa Mkurya, sikia. Eh. Unajua hichi ni kipindi eh? Umetoka kule kwa sababu yako. Eh. Mwanangu mjui huyu. Unifahamu? Oya unijui? Hata ujinga. Oya Mkurya, unatuharibia kipindi ndugu yangu. Hapana, huyu mwamba anazingua mwanangu. Hii leo ni zaidi ya comedy nyokutana nao. Kwa mwanangu usikia. Huwa tunafanyaga watu watano. Sasa watu watano wafanyaje wamekwisha? Wewe cha msingi hebu waambie mashabiki wako na wazungumza nao kitu gani afu tumalize kipindi. Hata mimi mwenyewe mtangazaji simjui.